Yesu wakaketi mahali pa baraka na Mungu akubariki. Mungu akuinue na kutetee siku ya leo. Neema yake ikawe nyingi juu ya maisha yako. Mahali patenda vitigie na tukutembee. Wanazidi watu wa heshima. Amen. Sema mimi ni mtu wa heshima sana. Tukutembee ni mtu wa heshima. Sikubali mtu akuonyeshe wewe mdogo, asikuonyeshe mdogo mtu. Nitakuonyesha Mungu anaonyesha Mungu. Na Mungu ni mwenye neema. Amen. Jioni njema Bwana ameifanya. Tuweze kuwa mbele zake jioni ya leo. Na amekusudia kujifunua na kujidhihirisha. Tuko na nafasi kwa ajili ya kukaribisha hapa nyumbani na kutazama. Tuko katika nchi za nje. Manake najua hii ni ya kimataifa. Inaenda mpaka kwa wale ambao wako nchi za nje. Unapotazama katika mtandao, wengine wanatazama katika TV. Wacha Mungu akubariki sana na kubarika na washirika katika nyumba hii kwa ajili ya kuendelea kubarikiwa na neno la Mungu. Tunapoendelea kwa pamoja, wacha Mungu akubariki baraka kwako atokiwa kwa mahali kwa jina la Yesu. Na wale waliwapo wasema mina nzuri kabisa. Amen. Wiki ni wiki ambayo naomba Bwana kupatie kile ambacho roho yako inataka. Amen. Kile ambacho roho yako inapenda. Sio kile ambacho watu wanapenda. Kile ambacho roho yako unapenda. Mimi najua haipo siku na kitu roho yako inapenda. Ni nani ambaye ana jambo ambalo moyo wake unapenda? Kila mmoja hapa haikosi kuna kitu roho yake inapenda apate. Mimi naomba jioni ya leo kile ambacho moyo wako unapenda upewe katika jina la Yesu Kristo. Manake Mungu ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu ambaye anayatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi akayatenda. Mungu ambaye anatuwazia mambo mazuri na kisha ya mpango mzuri juu ya maisha yetu. Ninapoombea jioni ya leo makusudi ya Bwana yakaweze kudhibitika kwa maisha yako. Mtoto mmoja aseme amina ya Yesu sana. Amen. Situfungue kitabu cha Nehemia. Nehemia. Aha, leo mambo yanakuwa kidogo. Leo vimesimini kile vimeshikana mwangi mwenyewe leo. Mwangi ametulia vizuri, mpokeo vizuri. Ya mwangi akitulia mwangi vinatulia. Sili kwele? Situmpigia mwangi makofi mazuri. Wazungu wanasema he is doing good job. Sindio? Na watu mwambie endelee hivyo hivyo. Sindio hivyo? Aendelee hivyo hivyo. Ndio kazi ya Bwana zilikuwa na nguvu zaidi. Na wanao kuli walikuwa saiti. Hallelujah. Nehemia 4. Nehemia 4. Mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba lakini kawa wa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana. Akawadhihaki wa Yahudi, akanena mbele za ndugu na mbele za jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma, watatoa dhabihu au watamalizia katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga aje panda mwea aliyobomoa ukuta wao wa mawe. Sema leo madharau ifike mwisho. Hiyo vile naongea sasa naongea vizuri hiyo sasa sema ya madhara ifike mwisho. Hiyo madhara. Ah, asija kusikia. Hiyo madhara ifike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale wengine jamani wameenda shule.
si ndio? Madhalau nyingine inaenda shule, tena ina degree na ina diploma na ina PhD. Madhalau ambayo hata shetani mwenyewe akisikiza wanaoitoa anasema, na hata kama mimi hawa ni wangu, lakini hapo hilo lifuendelea ile madhalau, naweza nikasema si wangu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho roho yako inapenda, naomba Mungu wiki hii akusaidie ukipate, akusaidie uweze kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simaje kufanya kazi kwa sababu mimi na mchetishi. Mimi na daulai. Sio mstabili. Haleluya. Amen. Alao. Nikitokea na tokea mimi. Na kitabicha. Watakaje na kitabi. Kama sitatokea vizuri. Ah, inakuja. Sijini kifurisha kidogo. Pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Kile moyo wako unapenda, wacha Bwana akusaidie ukipate. Ninajua ya kwamba kuna kitu unapenda, na kwa maana moyo wako unapenda hiyo, Mungu naye anajua kupenda kile unachopenda, atakupatia kwa jina la Yesu. Sababu ya kutosha ya kunionyesha ya kwamba kile ninachotaka siwezi nikakipata. Najua kuna vitu vingi vinaweza vikaonekana kama sababu ya kwamba mimi sitaweza, lakini kwangu sioni kama hiyo ni sababu ya kutosha. Amen. Ikawa watu walike baada ya mchana, lazima tutoke katika viwango vya kuona sababu. Nenda zaidi ya vile sababu ilivyo. Kwa mtazamo wa nje, waweza ukaonekana ya kwamba kabisa wewe haufanani na hauwezi, lakini hiyo si sababu ya kutosha ya kukuonesha ya kwamba wewe hauwezi ukaendelea. Watu wote wanaweza wakaongea na wakasema unaweza popote, lakini hiyo sio sababu ya kutosha ya kukuonesha kwamba hauwezi kaenda mbali. Maana wanaoenda mbali ndio watu wanaopigwa sana. Amen. Wale wanaoenda mbali ndio watu ambao wanapigwa sana. Amen. Cho kama unapigwa, hiyo sio sababu ya kukutosha kuonesha kwamba wache kile unachofanya, usikize wao. Usiache kile ambacho nitakukupeleka mbali. Waendelee hata kama upinzani mkali jinsi gani katika jina la Yesu Kristo. Hiyo isiwe ni sababu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Atumeomba watu wanasema unafanya kelele, na hiyo inakuwa ni sababu ya kutosha yeye kuacha maombi. Hiyo isiwe ni sababu ya kutosha ya kukunyamazisha. Homa hata kama wanaongea, homa hata kama wanakupingi, homa hata kama wanakusemanga, homa hata kama wanakusengenya, hiyo siwa sababu ya kutosha. Kuna vitu vinakaa kama sababu, na ukiviona kama sababu, ukivitumia kama sababu, hiyo sababu itakuwa sababu ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usikubali lolote liwe sababu. Amen. Kama inakaa ni sababu, kwako isiwe ni sababu. Amen. Sema nitashinda sababu zote. Sema nitashinda sababu zote. Nitashinda sababu zote. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Usikubali cha
kuvunja moyo. Najua viko vitu vingi vya kuvunja watu moyo. Sababu ya maisha. Si kweli? Viko vitu vingi. Na watu wengi sana. Kazi yao ni kuvunja watu moyo. Kila mtu ana sambalati wake. Kila mtu ana sambalati wake. Kazi ya sambalati ni kukuvunja moyo. Na ukoresha kwamba kile unachofanya hata hakuna kitu unafanya. Mwanangu jitie nguo na useme kile ninafanya hiki nitaendelea nacho. Yaani kama nataka wiki hii ufike mahali ambapo hauhitaji mtu akutie moyo. Amen. Yaani unafanya vitu watu wanaendelea kukuvunja moyo na unajijenga mwenyewe, unajitia moyo mwenyewe na unasema nimeyaweza mambo yote katika yeye peke yake nitiaye nguvu. Hata wote wakiwa kinyume chako niko pamoja na mimi. Hata wote wakiwa kinyume chako, Baba yuko upande wangu. Nami nitafaulu, nami nitaweza. Amen. Kwa familia kuchukiwa haimaanishi kwamba hiyo ni sababu ya kutosha ufanane na wao. Hatutashirikishwa kwa mambo ya mila na desturi, ali kwa maana sisi tuko katika hiyo familia. Hiyo haitakuwa sababu ya kutosha. Na kama watakupenda wakoche kwa mikono ya Yesu, inatosha zaidi kuliko kanga mikono ya babu na nyanya. Tumoja sana mina nzuri. Heri kubakia katika mkono wa Kristo zaidi kuliko kuwa katika mkono wa nyanya na babu. Sindio hiyo? Nyanya atakufikisha mahali ambapo akili yake inafika. Mjukuu wangu kikwetu tunaendana hivi. Lakini yeye hapo anakokupeleka hapo mbele juu utaenda vipi? Sindio? Lakini mikononi mwa Yesu, Yesu atakupeleka mpaka mahali anapotaka ufike. Pamoja aseme napenda Yesu anipeleke yeye. Napenda Yesu anipeleke yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni lazima uone sababu si ambazo zinakaa kama sababu, si sababu kuanzia leo. Na ukiwa na hiyo roho hakuna kitu kitakuchanganya. Hakuna kitu kitakuvuruga. Hakuna kitu kitakurudisha nyuma. Hakuna kitu kitakutatisha. Hakuna kitu kitakuvunja moyo. Maana sisi zinakaa kama sababu kwako, hizo si sababu za kukusimamisha. Wengine wanakwama na hizo sababu, wao unapita na unaenda. Maana hauzioni kama ni sababu. Hebu sema kuanzia leo. Ile inayokuwa kama sababu. Kwangu sio sababu. Ati nini? Ati nini? Ati oo, niliacha wokovu. Kwa maana, niliona nikiomba maombi yangu, niliomba tangu niokoke, sijapata majibu yangu. Ndio nikaona afadhali niache. Sasa kutokujibiwa siku moja inakulikuwa ni sababu ya wewe kuketi chini na kuanguka na kurudi nyuma. Hiyo inayokuwa kama sababu, usione kama sababu. Amen. Sikutu aseme amina nzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu shetani anavitumia kutufunga. Tunakuwa mateka. Tunakuwa watumwa kwa shetani. Na tunakubaliana na shetani na tunachukua sababu ya shetani na kwa sababu zetu. Lengo la shetani ni uvunjikiwe. Hapo ndio. Ndio maana siku zote atakuhubiria vile umeshindwa. Na kule uliwaishia hata wewe kupata kwambia. Yeah. Atakuonesha vile ambavyo Mungu atakusaidia. Na vile Mungu atakusaidia hawezi akakuonesha. Atakuonesha vile ambavyo umeomba na hukujibiwa na yale uliomba ukajibiwa. Bwana akikuonesha, maana kuna siku pia uliomba na ukajibiwa. Hai. Sio jamani. Kuna siku uliomba na Mungu akajibu. Sasa hayo ambayo uliomba Mungu akajibu, shetani atakuonesha hayo. Hey! Anakuonesha Mungu wako akuone. Mungu wako akusikie. Mungu wako ajibu maombi. Mimi nasema hiyo haitakuwa sababu. Kama kuitika jana, nitaendelea kumwita mpaka ijike. Hawa watu imani waseme amina. Kama kuonekana wiki jana, hiyo sio sababu ya kukosa ibada za jioni. Nitaendelea kwenda ibada za jioni mpaka nione mkono wa Bwana wa mabwana. Hiyo sio sababu ya kunifanya nibaki nyumbani watu wakienda ushirika. Naenda hata kama kuko fedha.
Yesu aseme amina hiyo nona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uliende ibada siku moja ukachelewa jioni. Ilikuwa ni sababu ya wewe kwenda kutukuta kwa ibada tena. Yesu kulipa kwa ibada sana. Nenda nikagombezwa na mzee wewe. Nikagombezwa wewe. Nika hiyo siku akasibula. Hiyo siku ila na njaa nikasema hata ile kupako nilipokea yote kwa kanisa imeenda hiyo ndio yuka. Kwa ni barafu. Wao ndio pako barafu au pako pako wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa unasema hii wacha nini kama ni unajua kama sababu kwa sababu ya hiyo naona kwa hiyo ndio ni mabili peke yake. Amen. Kwa sababu ya so yani kuna vitu unaviona kama sababu. Amen. Na shetani kumbe ndio amekuja kuletea kuleta na matatizo. So ametafuta njia ya kukuweka mbali na maombi ili akukamate vizuri. Sema usitoke kwa maombi. Sasa nikwambie kila Mkristo shetani hamwezi. Narudia tena. Kila Mkristo shetani hamwezi. Kila shetani ufanya ili aweze Mkristo utafuta vile atampoza Mkristo ule moto kwa ndani yake. Amen. The more unazidi kupoa, the more anazidi kukukaribia. Amen. Hebu sema nitakuwa fire. Sema nitakuwa fire. Sijakusikia kama unasema nitakuwa fire. Leo yani kuniubiri nitaongea leo. Tukiangalia na macho vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anatafuta vile utapoa. Maana ukiwa na moto, sahihi nichukue chuma niweke ndani ya moto. Kiwe kikorrect. Utashika kweli? Aha. Yeah? Utashika? Aha. Si unaogopa? Chuma iko ndani ya moto chuma. Na iko moto. Mpaka imekuwa nyekundu, red. Utaogopa kushika? Na wewe na hiyo chuma ndio ile kwa moto. Si ndio hiyo? Ulishika vizuri kaweka kwa moto. Lakini kwa sababu hapa ipo sasa ukishika itakuchoma inabidi uiweke kando uone analinga vile na popo ile bora. Amen. Na huko unakaa ukijaribu jaribu. Si ndio hiyo? Amen. Ndio shetani anajaribu wa Kristo hivi. Amen. Anakaa anaangalia moto mkajesiana. Anasikiza. Akikaribia kwa sikia mvuke ni mwingi anarudi kidogo. Anasema ngoja kidogo nipe muda kidogo. Kwa hiyo Wakristo tumepewa muda na shetani hapo. Na mimi nasema kila nakupatia muda ndio unaendelea kuwa fire. Unaendelea kuwa fire. Mimi nasema uwe fire, sema fire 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 fire. Sema fire fire fire. Hata moja sana upoe. Vila nasini kumozia upewe. Ndiyo nasini kuchochewa na nguvu za Mungu. Ndiyo nasini kuja maombi pasta chake na chochewa moto. Ndiyo nasini kuja kwa ushirika ninaachilia fire. Yaani mwanangu usiache hii maombi. Usiache ushirika na ibada. Hapo ndio mali unachochewa moto. Hapo ndio mali unachochewa nguvu za Mungu. Hakuna kufilisika kiroho kwa nyumba hii. Matajiri wa kiroho wamefika. Hakuna kungojewa uishe. Badala ya kuisha ninakuja ninaongeza hiyo neema. Ninakuja ninaongeza huo moto. Nasema hautashikika. Watu waseme sitashikika tena. Sema kwa nguvu sitashikika tena. Bwana Yesu asifiwe. So anatafutanga vile atakutafutia matatizo ili matatizo yawe sababu yao kupunguza nguvu za Mungu ndani yako. Amen. Maana nguvu za Mungu upungua kwa mtu. Ni nguvu za Mungu kuongezeka kwa mtu. Amen. Sema nataka kuongezeke kwangu. Nataka natamani kuongezeke kwangu. Amen. Yeah? Sema natamani nguvu za Mungu ziongezeke ndani yangu. Natamani nguvu za Mungu ziongezeke ndani yangu. So, ili nguvu za Mungu ziongezeke ndani yako, lazima uwe tayari kushika sauti ya shetani. Amen. Lazima uwe tayari kushinda roho ya kuvunja moyo. Amen. Lazima uwe tayari kukataa na sauti zote ambazo si za Mungu. Amen. Hey. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na unajua ni mtu ambaye tu anaelewa sauti ya Mungu. Ndiye anaweza akafuata sauti ya Mungu. Amen. Maana kuna sauti nyingi duniani. Kuna sauti ya Mungu. Kuna sauti ya shetani.
Una sauti ya mwanadamu? Ya ni sawa? Na shetani anaweza akaongea ukadhani ni Mungu. Mwanadamu anaweza akaongea ukadhani ni Mungu. Hey, Bwana aliniombea. Una nani yeye? Ni kwa mama mmoja alijifanya Bwana alimwambia. Akamwambia mtu. Bwana ameniambia ile TV yako. Ulete kai kwangu wiki tatu niombe. Maana Bwana ameniambia kika wako italipua nyumba. Yaani wangu ikikaa italipua nyumba. Wako hawezi kulipua nyumba. Na wajinga ndio wale wao. Mtu mzima ana akili zake, TV yake na bibi. Ana pelekwa wapi? Akawa akarudi tena akaka akaenda kumwombea tena. Akakuta kuna kitanda kimewekwa mahali hakijafungwa. Bwana ananiambia. Hili kitu niliona macho, si kitu za kusikia. Bwana hiyo vipi? Amen. Kitu za kuona macho. Ah, Bwana anajitaka kama nabii wale wa kumwabudu kule kwa ndani ya kule. Ole, kwa ndani ya huko. Wala kumwa mifupa kwa mtu. Na kumwa kuna kukumwa majongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameniambia ikitanda ikikaa hapa hautaweza kupata upenyo. Vina kabazi. Bwana ameniambia ulete kule nikiombe. Akafunganya kitanda kutoka yake akapeleka kwa upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sina mwanzo mmoja nilipeleka huko. Nikakuta mambo yangu kwa kama. Nikamwambia Mungu, nakujua na najua vile unafanya kazi. Huyu asinihudumie. Huyu. Ah, ni mnafii. Ni mnafii. Yule anaongea kwa wale wa kukuyu. Ni mnafii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnafii alikuwa kila kitu. Alipofika kwao ananiambia wewe roho yangu na wewe nakataa nikasema ndio tena zikataa ni saa hapana mhudumie mhudumie nikidana wewe nikasema na Mungu Mungu usiruhusu haviwi mimi sio mtu kama hizi yani mtu anakukatakata na kijembe alafu anauma anavuta mpaka unatoka damu. Na watu wanapitia. Hata anatoa pigi. Hii ni zangu. Sikira zangu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia lete 50,000. Ni kuvutia ile majini na kusumbua kesho. Njoo utakuta niko nimeweka hapa. Ni kuvutia majini na kusumbua. Unatoa 50,000. Alafu kesho kija unakuta majongo kwa kitanda. Kwake si kwako. Kwa karai. Baba pia unaona hizo majongo. Na hizi na zile snail zile mama. Konokono, zile nyumba za konokono zile. Hizi ndio ulikuwa umerogwa nazo. Mimi sivuta kutoka huko kwako. Hata kwa zile kwa msanio kesi tutaoza kitendo. Wacha ndio ni wasema tumeendelea sasa. Ewe sasa tumeivuka sisi. Ah, sisi sasa kama mbele sasa tumeivuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Siku zote kuna vitu vitafanywa viwe kama sababu. Usijione kama ni sababu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo hii unaweza ukawa unapitia mambo magumu. Lakini hiyo isiwe ni sababu ya kuonesha kwamba hati utabaki katika mambo magumu siku zote. Wapo watu walioipitia kwa mambo magumu na wakatokea. Amen. Si ndivyo? Kila mtu anayemwona ana historia yake. Amen. Kila mtu anayemwona ana historia yake. Amen. Hata yuko kuna mastori zenu. Amen. Si ndivyo? Kila mtu ana historia yake. Amen. Kuna mahali unaoipitia. Na kuna vitu mwashifanya kwako. Amen. Si ndivyo? Amen. Kila mtu ana historia yake.
watu wa nyumbani. Amen. Ukataliwa. Ile completely. Kama Yusufu. Unaona kama na your brothers ndugu zako wenyewe. Unaona ni hawe. Eh? Ni somo. Inshallah. Mama mkulu. Mama mtite. Na bado na survive na Yesu. Ah. Neno inakuwa si sababu ya kuonesha kwamba ati vile wanakuchukia, ati Mungu pia amekuchukia. Watu wakikuchukia, Mungu hajakuchukia. Amen. Ah, inaongelea miti na inaongelea watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wakikuchukia, Mungu hajakuchukia. Amen. Ndio maana kuchukiwa na watu isiwe ni sababu ya kukuchukia. Vila na kuchukia jipende na niyako iso. Wala miu kinichukia ndo wana siyara. Mana njua sasa kama menichukia, ataaza kunyongia vibaya. Na na kunyongia vibaya, ndio ananipandisha juu zaidi. Mina atapenda mwa nichukia tu bila sababu. Ndio anza kunyongia vibaya. Mana yako unga wake kubaya, ndio kuinuka kwa. Kama sita sema vibaya, sita inuka. Hiyo ni yangu, kama wewe unaipenda hiyo lazima ukubali kuwa na hiyo gharama upitie. Kama unasema mbaya utainuka. Hata hata useme mzuri na kila mmoja ni mzuri huyo, ni mzuri huyo, ni mzuri huyo, ni mzuri. Baba kutengeneza hivyo mzuri, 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 mzuri huyo mzuri. Wewe ndio unajua. Unatafuta vile utakuwa mzuri kwa watu na kadri unatafuta ndio unaonekana mbaya. Sini kweli? Vile unazidi kutafuta kuwa mzuri ndio lazima kuonekana haufai. Lazima kuonekana haufai. Amen. Amen. Sema nitatafuta kwa Mungu kupe kukubalika peke yake. Kuna watu leo wanajipa stress kwa sababu kuna watu hawawapendi. Wao ni pesa. Nafasi ya kupumua. Pumzi yako itoki kwa nyumba ya mtu. Amen. Pumzi yako itoki kwa nyumba ya mtu. Amen. Na kuishi kwako si programu ya mwanadamu. Amen. Si ungesema amina nzuri kama wewe ni wa hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kufaulu kwako akutokani na vile watu wanasema, unatokana vile mbingu inasema kukuhusu. Hiyo makofi ungepiga na Bwana apokee utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Kuendelea kwako hakutokani na vile watu wanakuongea vizuri. Kwanza watu wanakuongea vizuri, wanakuongea vizuri kwa maana uko nao. Amen. Unajua watu ni wabaya, watu wanaongea wakati wa huko. Amen. Lakini mbona anakuambia vizuri? Wewe ni mzuri. Hey, mzuri. Si ni kweli? Amen. Lakini ukiondoka, eh, na mbona yeye? Eh! Oh! Ha! Hey! Mimi na babu na lazima nimeie. Amefungua moyo wake, umewaeleza kila kitu chako. Si ni kweli jamani? Unawaambia oh mimi napenda kwa mtini. Oh mimi naona malaria hiyo peu. Oh mimi napenda wala ni mtini kama wale sasa napenda kwa mtu peu. Wale sasa vipi? Ukiondoka tu anasema si angeenda tu. Si? Angeenda tu. Sasa inaomba kwamba oh nataka kwenda kwetu. Oh si angeenda tu. Leo nadhani unawaambia mama zungushane kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima kila inayokaa kama sababu usioni kama ni sababu. Amen. Mimi sioni kama ni sababu ya kutosha ya kunifanya nione siwezi kupata kile ninachotaka. Amen. So shambalati yeye yuko kinyume na kile kinachofanyika. Na mimi najua kila lolote zuri
lazima litakuwa na wale ambao wako kinyume cha hilo zuri. Amen. Si ni kweli? Amen. Unaona bila naongea na madharau za malaika. Anasema, huo kufa wanajenga. Hata mboya. Jamani mboya, unajua mboya? Mboya ni kama magadogo sana. Yaani hata mboya ikipanda hapo juu, ukuta atauangusha. Yaani wanao wanajenga ukuta ambao yani unaweza angushwa na mboya. Hivyo ndivyo kuna watu wanaambia vitu viki na kuvunja moyo. Amen. Mefungua biashara hapa. Hapa biashara ziendeleangi. Hiyo ni sambalati. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Sasa ukiwa unakubaliana na hiyo sababu ya sambalati, nakwambia utaacha kufanya kile unachofanya. Mimi naomba uwe na roho kubwa ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Hata sambalati akitoa maneno kuvunja moyo, wewe weka nia ya kufanya kile unachotaka. Fanya mpaka kitokee kwa jina la Yesu Kristo. Sema mtu mmoja asema nitaendelea. Endelea. Yaani sambalati kazi yake ni atakuta ni jinsi gani ataongea vitu vikuumize moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao tunaumia moyo. Sasa tutulie hapo tumevisikia. Amen. Sikia. Moyo kaumia. Leo pone kwa jina la Yesu. Amen. Leo pone kwa jina la Yesu. Amen. Pona bila dawa hospitali leo. Amen. Sikia na pona kwa imani leo. Pona kwa imani. Sikia. Hata nisikia. Alisema, nimesikia sana na mzuri ulisikia. Na ukashika. Wako kaza sana ukaanza kujua na voice kwa zamana mzuri. Hiyo sababu ya kusikia mimi ukasikia tu kwa kama sababu. Ya kusema nani kweli ni kama aliona mimi sikia zamana mzuri. Nani kweli? Acha nimeona tu sisi damu nitakuondoka hapo. Nitaondoka. Hata mimi akianza kushirika kusema ngoja nimejua tu nijua kwa kweli wanitaki. Nilijua hata walisema. Hata wale sasa sikia zamana kwa hivyo haina ndio kwa kiasi kwa maana yeye kwao. Kama leo basi hapo ndio ndio kwa kiasi kwa maana yeye kwao. Alikuwa Yesu. Chochote kile kinachokuja kwa kusikia. Usikie ni kama ni sababu. Amen. Amen. Maana shida ya leo watu wanamalizwa ni yale wanasikia. Hiyo tu. Kile unachosikia kinaweza kikakufanya uishe ama kikakufanya uendelee. Amen. Ndio maana kwa makini sana na yale unayosikia. Unasikia? Unaweza kuingika kwa kile unachosikia. Na unaweza kuomolewa na kile unachosikia. Sema nahitaji kujengwa. Ndio maana unapokuwa mtu akopenda kusikiza neno la Mungu kila wakati, kiroho utajengeka. Amen. Unapokuwa mtu wa kusikiza maneno ya dunia kila wakati, utakuwa mtaifa sana. Amen. Sema na kama nataka niwe kiroho. Na uwezi kuwa kiroho sana kama hausikizi mambo ya rohoni sana. Amen. Ndio maana makanisani kuna maushirika kila wakati. Maushirika ni ya nini? Ili uende usikize mambo ya kiroho sana, ujengeke kiroho, ukue kiroho, uendelee kupanuka kiroho. Maana kila unachosikia hicho ndicho ambacho kinachokuonesha wewe ni nani kesho. Kile unachosikia kinakufanya kuwa yule wa kesho. So unasikia leo kinakuona, kinaanza kukuunda, kinaanza kukutengeneza. Ndiyo maana kuna mtu anaweza hata hospitali akapigwa picha kabiwa. Wewe bado miaka miwili ukufa. Miaka ngapi? Miwili ukufa. Kwa mama mmoja alikuwa anasema ameambiwa na mtendo miaka miwili ukufa. Two years. Sasa kama mama yupo miaka miwili bado miaka miwili. Na alikwambia ni daktari. Sitabidi useme sasa baada. Acha mimi pia nataka stabilize. Acha mimi naona sita. Sikia ngoja bado mimi. Wako naanza kuaga watu na mapema. Nije ni mwanangu akakamega. Kwa mite yule mkoko kule madonguni. Una ni mama. Bende nani ni mwema. Ni ya ina zanina vizio, dakitari. Ata hapa sina kuda mwinjo mkala duniani.
wane ndiye mu hata zikia miugua karibu na kufa na akarudishwa na kumi na mitano tena. Mungu ni Mungu anaweza kubadilisha kitu. Mungu ni Mungu anaweza kubadilisha hali. Hali ambayo inakaa mbaya anaifanya kuwa nzuri tena. Hakuna hali isiyoweza kubadilika. Nasema hakuna hali isiyoweza kubadilika. Oh, sema amina. Inasema kama misichonga aliyokuwa hapa kanisani, hakuna mtu anaweza kuishi duniani. Hakuna. Ninapo wana mwalimu mama hivi nauliza ni yeye ama ni kubadilishwa? Huyu mama ni yeye ama tulipoomba alibadilishwa wakati kwa mwingine yule mwingine akaenda. Lakini kiangalia sura ni kama yake. Bana Yesu asifiwe. Maana kama baba alikuwa atakusimama. Mtu ambaye alikuwa anaenda. Bwana asifiwe. Amen. Na leo kuna nguvu hata ukipata kazi na kazi ya Mungu kanisani, utasema ni yeye alikuwa anaenda. Hali inaweza kubadilishwa na Mungu. Kama ni nyanya alikuwa hapa leo kwa ibada nyanya huyu. Hakuna mtu hawezi kaa kwa ibada. Huyu ni alikuwa anaenda. Sio nyanya. Alikuwa anaenda. Ni Mungu alimrudisha amtumikie. Ndio maana yeye anapenda ibada sana nyanya huyu. Kama hujakosa kwa ibada, kama yuko ibada labda amesafiri. Lakini hawezi kubali ibada ipite kama hayuko. Sasa Mungu anakupatia uzima ufanye kazi yake. Unapo uzima ni maimai mtani. Wanaweza ujue. Unapo uzima ili ujirepue repue mtani. Upate time ya kwenda kutembelea watu wa kwenu. Mama kwenda muuliza mbona siku ni maushika siku hizi? Ah baba ujui wewe. Jumatano iliyopita ilikuwa Marelege. Okay? Ijumaa nayo baba ujui. Mungu amenibariki. Mimi ndiye mwenye kusema niliitwa. Huko Chakama. Nini nikaamue mambo ya huko ya kifamilia. Haya Jumapili nayo baba ujui wewe. Sijui sijui mpaka unielewesha nijui. Nasiweza kuona kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakutia nguvu. Fanya kazi yake. Hai. Ni wangapi wanakufa vifo ambavyo havieleweki? Si ni wewe? Ama unajua kama unakufa vifo ambavyo havieleweki? Mtu anatoka tu anaenda na ndio anaenda hivi. Watu wakiweza kuniambia anaenda na ndio anaenda huko. Wewe unaenda na unarudi. Shukuru Mungu hata kwa kuwa anakuja kwa ibada. Sio mara tulia leo hakuna viazi vya jio. Bwana Yesu asifiwe. Sambalati anakataa na kile kinachofanyika. Sio kila utakachofanya watu watakisupport. Amen. Nasema vitu vingi utakavyofanya vile vya kufaulu ni vile vinavyopingwa. Ukiona kitu unafanya kinakubalika, acha na hiyo. Tafuta kitu ambacho wewe unakataa. Amen. Nikwambie mtu aseme yeye anachukua. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha mpaka watu wenyewe waseme hapana. Ah! Wokovu kangi hivi. Hata nipe niokoka naenda isikie, naenda isikie. Lakini hapana huyo amekuwa sipokopoko Yesu sakuelewe. Mana kukumo ufaya. Kukumo ufaya. Una waka kama tamuro ya moto. Kama tamoto uwa kwa sima la Yesu Kristo. Tumoja seme na pokia ya ema. Wani Yesu asifiwe. Okoka paka watu wa kuongee. Kama wako wako ya ongewa hauna wokovu. Unaharibu ukadami ya wokovu. Hii nakuambia leo. Kama uko wako ujaongewa, wewe haujapata wokovu. Wewe uko katikati ya wokovu. Amen. Na kuwa katikati ya wokovu haimaanishi umeokoka. Amen. Mimi naomba kwa nyumba hii kila mmoja aokoke. Amen. Naomba kwa nyumba hii kila mmoja aokoke. Amen. Hata Mungu ameokoka. Amen. Na hiyo kila mmoja aokoke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tushikane katikati ya wokovu.
wokovu. Tukiwa ndani ya wokovu tutapata cha wokovu. Sema amina. Maana kuna vitu vingi ndani ya wokovu tunafaa tuvipate. Na hatuwezi kuvipata kwa maana tuko na wokovu. Kukaa na mtu ambaye ni tajiri haimaanishi utajiri wake ni utajiri wangu. Lazima niwe nina uhusiano wa damu na yeye, mimi ni mwanae. Ndio naweza nikabili utajiri wake. Ukiwa unakaa kwa tajiri na mashaya amepiga tajiri na gawanya mali kwa wanae, wewe haupati chako, ni mshahara si urithi. So unapokaa na waokovu, kila unachopata ni tofauti na kile waokovu wanapata. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Ndio maana toka kiwango cha kukaa na waokovu, piga kiwango cha kuwa mwokovu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema kwanzia leo mimi ni mwokovu. Sio sema kwa sauti, mimi ni mwokovu. Maana wale wanaokaa katikati ya wokovu wanakaa nasi kwa sababu wameokoka, wanakaa kwa sababu wamepata nafasi ya kukaa karibu na wokovu. Amina. Kwa hiyo sema amina nzuri. Amen. So Sambalati anaona hawa watu hawawezi. Paka anauliza, watatoa wapi mawe? Watatoa wapi hii? Mungu wote anajua kupeana. Na kila kazi njema ameanzisha lazima atakamilisha. Amen. Mimi naona kuna kitu Mungu ameanzisha ndani yako mwanangu, usivunje moyo, kitakamilika kwa jina la Yesu Kristo. Yale maono uko nayo sio yako, ni ya Mungu. Na Mungu atayafuatilia yatimize kwa jina la Yesu. Na mbeba maono hasi mpaka yale maono yatimie. Hebu sema amina, yatatimia kwa jina la Yesu Kristo. Wala mwana mwani kwa wa huduma. Wani tayari kusemwa. Wani tayari kutanywa. Wani tayari kupigwa. Wani tayari kurushiwa mawe. Hakuna huduma supu supu. Huduma ni mawe mawe. Nasema huduma ni mawe mawe. Huduma ni kokoto kokoto. Hakuna huduma uje uje hapa. Yesu anataka watu wako. Yesu. Watu wako. Wao watakao kubalika na watu wengi wao. Wao unakaa unakaa za pete tunapewa somo la zamani. Waleza hivi. Amen. Eh. Hiyo unaisikia vizuri? Unaelewa hiyo hapo ndipo kwa mtaa. Unaelewa. Yeye anaona kujia tabu. Hii ni pete kwa mtaa. Waleza hivi. Amen. Maana yake kiviongo unajua pia na kukua kwa tofauti. Kuna neno kwanza kuhubiri imepita mtu kiwango chake. Ndio na kama katuni kanisani. Maana kaya hielewi. Yeye anangoja tu ile yake ya kiwango chake cha maziwa. Oh, utakita gorofa hiyo ndio kiwango chake sasa. Na hata kwa hapo ni gorofa hata ya mabuti yakajenga. Okay, ama VAT Prado. Hata mkopo wote ningepata. Naomba Mungu awapatie neema. Na wapatie neno. Amen. Neno lianze kufanya kazi ndani yenu. Amen. Maana ndio mtu kweli na ukweli utawaweka huru. Kile kina pesa wao ni kwa maana hawajapata ukweli. Amen. Na hawajajua ukweli. Ukijua ukweli, ukweli wote utakufungua. Amen. Na utakuwa mateka tena. Au utakuwa mtumwa tena. Amina. Si kweli jamani? Amen. Ukijua tu kweli ya kwamba mimi Yesu amenilipia deni langu, gharama yangu yote msalabani. Sina mali ambapo nadaiwa na yeyote tena. Pako unafika pale hapo ulipo unasema nimelipiwa deni. Lipiwa deni, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Kwa sababu unaamini Yesu, hakuna kitu alibakisha kwa sababu yako. Ndiyo maana unapomwamini kwa kila eneo la maisha yako anatokea. Amen. Ukimwamini kiafya anatokea. Amen. Ukimwamini kibiashara anatokea. Amen. Ukimwamini kikazi anatokea. Amen. Ukimwamini kimaendeleo anatokea.
ukimwamini kiulizi anatokea. Ndio maana hawawezi kukoroga, maana kwa una imani Yesu wako ni kinga tosha ndani yako. Maana hakuna mali hajalipa. Ni kama mtu ambaye amelipiwa kila kitu. Umelipwa ndege yako, tulikuchukua tukabadi yako na kwenda airport. Amen. Bado umelipwa mpaka taxi na kutoa kwa ndege mpaka kwa hoteli. Ndio nzuri, si nzuri? Bado umelipwa hoteli. Umelipwa mpaka na zile trip za kutolewa kwa kuzungusha kila mali zimelipwa. Yaani hapo tu na nikuvaa nguo na kuweka mali zinachukuliwa zinafuliwa. Mimi nikafika hapo naweza vaa nguo mara sita kwa siku moja. Ili niwapatie punishment. Unavaa t-shirt na kinasa na unatumia tena kwa kidogo. Unatoka na kifua unafanya nini? Wasi. Ana Yesu asifiwe. Amen. Amen. So sambalati, kila mtu ana sambalati. Kazi yako nikuoneshe kile unachofanya si kizuri. Kile unachofanya wewe, kile unachofanya hakitafaulu. Kile unachofanya hakitaendelea. Ndio nakuta kuna mtu anaweza kuwa ana roho ya biashara, lakini roho ya sambalati inamwambia kwamba huwezi kuwa mwana biashara. Amen. Ana roho ya kufungua kampuni. Sambalati anamwambia nani kwenda kufungua kampuni? Sambalati huyo. Nani anashika kampuni? Nani huyo? Hebu tuambie nani? Nyama shaka nyama. Ha. Babu yako. Ha. Amen. Hata hapo na kibali cha kuuza tomato. Wewe ni nani uniko fungua? Wewe ni nani? Sambalati. Kazi yake ni kukuonesha kwamba kile unachofanya hakiendi popote. Sema nitaenda mahali. Sema ninaenda mbali. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anakuambia kwamba nani ashiolewa kweli? Sambalati. Nani ashiolewa? Sambalati. Unaona hali kabisa, na ni kweli Sambalati anaongea ni kweli, maana yake dadangu yuko nyumbani. Nyanyao walirudi kwao. Mamangu tunavyoongea pia yuko kwao. Sasa mimi ni nani nitoboe? Unakubaliana na Sambalati? Sema nakataa ripoti ya Sambalati. Sema kile nimeamua ndani yangu. Hicho ndicho nitakachokipata. Mimi naomba upewe kile roho yako inataka. Utendewe kile roho yako inataka kwa jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Hata Sambalati akikuvunja moyo, naombea moyo wako uwe mkubwa kiwango cha kwamba haovunjiki rahisi rahisi kwa jina la Yesu Kristo. Naomba watu wa nyumba hii tuwe na mioyo ambayo sio ya kukata tamaa haraka. Hata maripoti yatokee inagane, tuendelee mbele kwa jina la Yesu Kristo. Hata wainuka kina Sambalati, endelea kujenga ukuta wako wa maisha. Usiache ujenzi wa maisha yako. Hata kama wanasema wanachofanya kiendelee, wewe ndani yako ona kinaendelea. Ona ndani yako ya kwamba naenda mbali. Haya nimeanzisha lazima nitayakamilisha. Hata kama wanasema ya kwamba hakuna cha maana ninaendeleza, mimi naona naendeleza jambo la maana. Na unajitia moyo katika Bwana na unaendelea mbele. Unajitia Mungu na unaendelea mbele. Amen. Sema nitaendelea mbele. Nitaendelea mbele. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kataa kuvutwa moyo. Amen. Kataa. Hiyo inayokaa kama sababu, kuwa sababu ya kusimamisha wewe. Kila lolote ambalo kama sababu, usifunike kama sababu. Ati una maono makubwa na una pesa, hiyo si sababu. Ati una maono makubwa ndani yako na una pesa. Kutokuwa na pesa sio sababu ya maono yako yawezi kutimia. Ayayayayaya. Mimi naongea na watu kwenye Bible. Mimi naongea na mimi tofauti leo. Kukosa pesa sio sababu ya kwamba kile naona ya kwamba kiwezi kuwa. Hiyo sio sababu. Maana yake Mungu ana njia nyingi za kutimiliza kile anachotaka kutimiza. Amen. Mungu ana njia nyingi za kufanya kile anataka kutokee. Amen. Sema atafanya atakuwa. Atafanya atakuwa. Toka katika nafasi ya kuoneshwa na Sambalati.
ya kwamba kile unachofanya akitaenda mahali. Wengi tumeacha vitu tunavyofaa kwa na vumbali kwa sababu ya kuambiwa maneno ya sambarati. Amen. Ya maana kuanzia leo kuwa wewe. Amen. Kuanzia leo kuwa wewe. Na kuanzia leo fanya kama wewe. Amen. Kuanzia leo tembea kama wewe. Amen. Kuanzia leo waza kama wewe. Amen. Ni kweli watu wataongea. Wewe wakupatie tu masikio moja ingine ni ya kutoa maneno. Amen. Alafu unabaki kila chako unachotaka unaona kinakufaa. Amen. Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uko tayari kufunjwa moyo? Eh? Yaani jamaa anasema hata mbweya. Hiyo madharau ni mbaya. Yaani mbweya na vile mbweya kanataka dogo. Jamani hata huko mtoto mbati mbaya anaweza amsha kweli? Huko na mbati anaweza aje amsha mbweya. Ina ndio mbati tumegoma tu mbati. Sasa huko kwa mawe wamejenga ati mbweya kipanda hapo juu. Hiyo madharau lazima ishi mahali. Amen. Lakini ndio kuna watu hapa tunaona madharau kama haya. Na ukiona madhara hiyo unakubaliana nayo katana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ah, wewe ni mbure, wewe ni mbure. Wewe ndio unakula kimi si mbure. Mimi niko thamani sana. Amen. I am very important person. Amen. Very important person. Amen. Amen. Sisi hapa na VIP. Eh. Sasa mimi sina maana kwako. Lakini niko na maana nilijua. Amen. Na mimi ni wa maana. Amen. Mimi lakini pote ukwambia wewe una maana, wewe hata unafanana kama nyanya yako, wewe unafanana kama nyanya yako, wewe wako tu. Wako mimi na watu wanaona mimi na nyanya yangu mimi kwa mimi wako tu. Mimi mchoni mimi fanana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unakuta mtu anakaa mahali anajisikia stress, paka na shiko na kwenda kwa tumbo, shida ni nini? Anakuramana anasikia. Mwanangu, neno lote ambalo sasa kujenga usilipe na roho katika moyo wako. Amen. Kwa unapiga vizuri kuniongoza kidogo. Mimi naomba uwe na room ya maneno ya kukujenga. Amen. Yale mose ya kukujenga ya fungie nje. Amen. Ya fungie nje. Ya fungie nje. Ya fungie nje. Na najua by the way maneno mose ya kukujenga ndio uja mengi sana. Amen. Sana. Kwanza ukihesabu sana wanaokunenga maneno ya kukujenga ni wachache. Zaidi kuliko wale wanaonema na kukubomoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu anakuambia kabisa, mimi sio mtu kitoboa. Na hiyo maneno unaichukua. Na unasema hivi vile amesema ina kasi ya kuboa. O acha kutembea na maneno ya sambarati. Amen. Ndani yako jitie nguvu na useme nitajenga ukuta huu mpaka ukamilike. Sambalati lengo lake ilikuwa ni babaki hivyo hivyo. So unaposikia neno la kurudisha nyuma, lengo la anayetoa hayo maneno anataka ubaki nyuma. Amen. Unaposikia neno la kukuvunja moyo, anatoa hilo neno anataka uvunjikiwe ukitichini, yeye aendelee. Mwanangu akikuvunja wewe endelea, ajue wewe ni kisirani mtu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa nini nakuvunja moyo ili uketichini? Atia ba kuendelea. Mwanangu pambana naye katika safari. Amen. Mwambie hayo tu, acha tuende sote. Amen. Tuende sote. Toka sasa mtu mguu tu ni kisogumu. Huyo mtu? Sikio. Hata uiona kama ni sababu. Amen. Lolote ambalo ni kama sababu, usione kama ni sababu. Amen. Halipo Yesu. Amen. Halipo Yesu. Amen. Ha? Ee. Unakoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Ewe Sambalati. Ewe Sambalati. Hautanitatiza. Hautanitatiza. Hiyo inayoka kama sababu. Mimi sitaiona kama sababu. Mimi sitaiona kama sababu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nitaendelea kusimama. Nitaendelea kusimama. Nitaendelea kujenga. Nitaendelea kujenga. Mpaka nifike mahali ninapofaa kufika. Kila roho ya kunivunja moyo haina nafasi ndani yangu. Kila roho ya kulikatisha tamaa haina nafasi ndani yangu. Nimeteuliwa kuona mema. Nimeteuliwa kuona mazuri. Nimeteuliwa kuona mazuri. Hii haitakuwa kama sababu. Hii haitakuwa kama sababu.
kuanzia siku ya leo, lolote linalokaa kama sababu ya mimi kushindwa, ninalikemea mbele yangu, ninalikemea kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna sababu ya kunivunja moyo. Kile ninachofanya lazima kitakamilika. Maisha yangu yatazidi kuwa mazuri. Hata kama kuna mambo napitia leo, hiyo haitakuwa sababu ya kunionyesha siwezi ona mema. Naweka imani kwako Kristo, na ninajua nitaweza. Ombi langu nisaidie niweze, na nikaweze kutokea zaidi ya vile nilivyotarajiwa. Najua matarajio ya watu niwaone nimeshindwa, niwaone nimekwama, washikie ripoti mbaya kunihusu. Ewe Mungu wangu, Bwana wa majeshi, usiruhusu lifanyike hilo. Nisaidie nikaweze. Na yale waliosema sitaweza kuyafikia, nipe kuyafikia kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia siku ya leo, hewa sambalati, hauna nafasi kwa moyo wangu, hauna nafasi kwa maisha yangu. Yote niliyoyasikia hayata nirudisha nyuma, hayata nikatisha safari. Nimeamua kwenda kwa safari ya wokovu mpaka nifike mahali ambapo Yesu anataka. Kila roho ya kunitatiza paka, toka, paka, toka. Wewe unasema nataka niongee chini. Wewe hapa nimezaa watoto na vitoto. Sema kila roho ya kunitatiza, na ya kunivunja moyo, ati nisiendelee. Ripoti zote za Sambalati ninazikusanya, ninazikemea, ninazilipua, ninazifunja. Moyo wangu kuanzia leo sio wa kuvunjikiwa haraka, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naomba sasa uongee na moyo wako. Patana moyo wako. Ongea na moyo wako sasa. Sababu moyo ndio una tatizo. Moyo ukipona, ukiwa na nguvu, wewe mtu wa nje utakuwa na nguvu. Hebu ongea na moyo wako, ongea na moyo wako sasa. Hebu moyo wako kama upendi. Na kama unaongea na ongea na vizuri sauti. Makatalamu shita ya ulawa. Ongea na moyo wako. Ukipatia nafasi Sambalati atakufanyia vituko. Ongea na moyo wako. Ongea na moyo. Ongea na moyo. Let it pass. Usaya. Let it pass. Let it pass. Usikubali moyo wako upate nafasi kwa Sambalati. Ongea na moyo wako. Shetani anatafuta awini moyo wako. Ongea na moyo wako usiweze kuchukuliwa. Ongea nao usiweze kuibiwa. Na Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Ongea nao kabisa. Jamani siongee nao kabisa. Na katatatatabu kadaba. Nishereba labo shata ya laba. Zungumza nao tu. Moyo wako ukipona wewe umepona. Moyo wako ukifaulu umefaulu. Moyo wako kwa mateka wewe ni mateka. Moyo wako kikamatwa wewe kamatwa. Ongea tu nao. Leo nakuruhusu ongea na moyo wako mwenyewe. Nikatabosha lalaba. Kuna nile mimi kule. Niko wapi? Zebo shipa lalada. Ongea na moyo wako. Yeah.
kwa misi oge na mwako. Oh, zungumza. Zungumza nao. Ushu shamba. Ushu shamba late pate nafasi kwa mwako. Ushu shamba late pate nafasi. Usipe sambalati nafasi. Sambalati anatafuta vile atakuweka chini. Atakuzuia usiendelee. Sambalati anatafuta vile atakuvunja moyo. Kataa kuvunja moyo. Hiyo haitakuwa sababu ya kunitatiza. Shetani ni loko. Kuna vitu umetengeneza nivunjikiwe. Hiyo nimeiona kitambo. Hiyo nimeiona kitambo. Hiyo nimeiona kitambo sana. Haijakuwa nzuri, nimekuona sambalati. Hiyo haitakuwa sababu, hiyo haitakuwa sababu. Hiyo haitakuwa sababu. Hata kumetokea shida katika ndoa, hiyo haitakuwa sababu. Sambalati nimekuona. Oh, shalati mama. Biashara yangu yeye ni nzuri, hiyo haitakuwa sababu. Pate mtu wako. Pate mtu wako. Shalala doshaya Neketalo shatayama Neketelo palalama Neketelo shipalirikia Sambalati umekuwa mkinuka. Maneno yako uliongea yamenifikia. Unasema ya kwamba hakuna mali ninaenda. Naongea na moyo wangu sasa. Moyo wangu naenda mbali. Ongea na moyo wako. Uambie moyo wako naenda mbali. Moyo wangu naenda mbali. Moyo wangu utaishia hapa. Moyo wangu utafaulu. Ikiwa utaendelea. Neketelo shalala mama. Oh! Watu wanene na mioyo yao. Watu wanene na mioyo yao. Sambalati anakamata moyo wako. Hakuonesha kwamba unachofanya kifai. Ongea na moyo, ongea na moyo. Sana licha ya mapito lio ndani yake leo. Ambia moyo utatoboa. Ambia moyo utaendelea. Ambia moyo utafaulu. Moyo utaendelea. Usikubali kuvunja moyo. Usikubali kuvunjikiwa. Ongea na moyo. Ongea na moyo. Ongea na moyo. Oh, moyo utakuwa tajiri sana. Utaona baraka nyingi sana. Utapita hiyo majaribu sana. Hiyo mitego utapita. Moyo wangu usivunjikiwe. Niko na wewe tutaenda tufike. Neketebo shalala baba. Redebo ziki ata ya mama. Ongea na moyo, ongea na moyo, ongea na moyo. Roho yako inapopona, maisha yako yamepona. Roho yake ikiwa na nguvu, utakuwa na nguvu. Wangapi wanaosema na mioyo yao. Nishikia watu wanaomba kwa kumaanisha. Jamani tuanze maombi ya kumaanisha. Tangonza na moyo, zungumza na moyo. Moyo hautashindwa. Moyo wangu sio wa kushindwa. Neko pete. Rimala da ba ba ba. Nepo sharada da ma. Rita pose te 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 te. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Usikubali moyo wako ukabeba mambo ya sambalati. Sambalati achilia maisha yangu. Sambalati achilia maisha yangu. Mimi nitaendelea. Nitajenga mpaka nikamilishe. Mimi nitaendelea. Sambalati utanivunja moyo. Unaniambia kwamba ukuta wangu hata mbwa wanaweza wakaangusha. Nakatana na maneno Katane na maneno ya sambalati. Katane na maneno ya sambalati. Pa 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 p
Bwana ametoa samalati. Hayo lazima yatashindwa. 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 Hata nitapiza. Nitacheka mpaka nimalize. Maisha yangu yataendelea. Maisha yangu yatafaulu. Maisha yangu yatanawiri. Watu wanene, watu wanene, watu wanene. Wakataa kata hiyo. Maneno ya shangwe na vikataa. Onazo. Hata kama kifedha uko chini, endelea kuwa na ndoto za mtu mkubwa. Usikubali shambalati akuvunje moyo. Endelea kuwaza hayo. Hata kama uko katikati ya matatizo, endelea kuwaza hayo. Niko tababa baba baba. Upate kiti ya malaika. Niyo shambalati anang'olewa. Maneno yake yametosha nafasi ndani. Watu wageomba kabisa kwa nyumba hii. Watu waombe, watu waombe, watu waombe. Kwa nini shambalati? Katasha malaki, katasha malaki. Hayo maneno ameongea. Hatu wewe utakuwa moto bure. Hayo maneno ya shambalati, kataa, kataa. Wewe utakuwa bure. Hapana, kataa hayo maneno. Kataa hayo maneno. Nitaendelea sana. Hapo katikati watu watajiri. Nitatokea. Nitatokea. Hapo kwa watu wakubwa. Nitatokea. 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 La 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 la. Watu kuchenga, tunachenga maisha kiroho leo. Hata kama tumeambiwa, hakuna kibuza maa tutawaichela. Leo tumiamua tutachenga, tutachenga. Tumiamua tutachenga, tumiamua tutachenga. Nipo shala dada, watu kuchenga. Tata akio na mbeo tachenga. Sasa umo kisema hii takua. Nitachenga hii, nitachenga hii. Nitachenga hii, nitachenga hii. Kiyo mesema utahaya. Kaya mwini very powerful. Kaya kiyo mekua. Mwini kumani kusani. Kaya hiyo, kaya hiyo, kaya hiyo, kaya hiyo. Kaya mesema hiyo tafamika. Sasa kaya hiyo, kaya hiyo. Kaya kiyo mekua kifanike. Kiyo mekua kifanike. Kaya, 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 kaya. Kaya mesema utahaya. Kaya hiyo, kaya, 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 kaya. Samba la kiondoka, samba la kiondoka, samba la kiondoka.
Kata kwa mwanzo moyo kwa biashara unafanya.